Book of Chapter 2:8-7. People fought in this country. What were the Bigana? Karibuana. At a bit of Karibuana, I am about to be done. Because Ababu, while I was in Shido or Sama, I was square up a team. Because Ababu, Mana, Mana, Port. Sasa, Katiba Muke, Nasa, Abla, Chapuzi, Mupia, to wear to make clean judiciary. Do you want to move to a Shido? As is ever, I was square up a team. At the Watu, Bigana, a team. Kwa hivyo act ya parliament ilikuda hii board, judges and magistrate board na tuko tumemalizana na majaji wale wa zamani. Sasa tumebakia magistrate na tuko na kazi ya kuwa magistrate wale chief magistrate and principal magistrates back at 28 March. So that they will be have been cleared, those who are at the government who go back and are here petitions. And then water, we have finished with them. The few remaining will be announced next week and the work. Sasa, this board, it required a budget time within a short time. Kwa sababu, when I do a mambo in Kuja, come on a bit at 2:07, Sasa Kupan of Chambu, what do I say? Let us clean the division so that you are of Chambu's beginning and continue our worship. We were supposed to have finished this job in 6 months. Like that. We get the poor act, you know. I do my little tune, you know, men are all over the air. No, you would have thought of better in Katiba, what you are part of the same, my judge, water, my magistrate, water, what the level, once the Mupia, a laugh will apply. Lakini wakati watu walipenda na Ivasha wakasema hapana, sio mzuri punish kila mtu blanket ya duwe za mahitaji. So ikasemekana wengine wakaguliwe. Sasa act ikasema miezi tatu tumalize majaji yote na miezi sita tumalize magistrate, lakini ikawa gumu kwa sababu mtu akiwa accused anataka kujitetea. Nasema pana nataka huyo witness na yule mwingine na yule mwingine. Tukuchukua muda mrefu. Bunge ikabadilisha hivi karibuni ikatupatia nafasi. Lakini majaji wote na senior magistrates lazima wamalizike by 28 March. Tuko na majaji na magistrates 352. Magana matatu na mirongo itano na nne. No, I remember you never did that. The Punina collected you by March 28, the year 105. So, since to the same, sorry, was about to wear the other his son. When I do what you want, the Kazi of Mutual 21st December, I announced love what to acquire that Christmas. Sasa to the Porodi, Kasama to Missouri, to the party. Malanga, Kirenyaga, other smaller places which we had not gone to, you to eleza watu. Here tumekuja hapa, kuuliza, nini, na wale wengine wako huko, mtusaidie na information. Hii mtaelezwa na CEO mzuri, lakini information ile tunataka ni ile unajua judge fulani, magistrate fulani. Na tukisema information, tunasema good or bad. Atuulizi tu ati mambo ile baya. Ikiwa unajua magistrate ni mtu mzuri na inywe ni inywe mowe ato. Ikiaga kuyo kudoka kwa mwani.
le tolgo le anche quello le ho in modo un modo ciò che ho chiede più o meno due a molto per fare la vita guerra o mezzi più serva sa se non sai di dice ma sapevo di più italiano porto tena e la cosa una due a cama si studi guarda una per ecco a un po' si può ma io ho blocco si può continui una più vero cubani di mia caine perché a ta wewe tutakurudisha huko Nyayo House, mimi nikakataa, nikapelekwa detention usiku, baadaye nikatoka nikashikwa tena. So tumeshaona hii, so we are trying to say in the future hatutaki watoto wetu tena, hata ingawa ni nani au nani atakuwa rais kibaki akienda, tutaki turudi huko. Lakini hii katiba pia ukikosa kuisimamia, hata wakati wa independence wale wanajua 63 hiyo katiba ilikuwa safi, ilikuwa sana shida hata hii. Lakini ilienda ikakatakatwa, ikakatakatwa, ikawa pashka, kwa unatoa hii, unaweka hii plaka, unaweka hii, ikaharibika. Kwa hivyo hata sasa hii tukikosa kusimamia vizuri, inaweza kuwa.